Mwirole di wakwa nyie jitako muthega kuhe ndera gutwara kuria ngi ndagithamire ngorofe uramnyona hau ni yakwa ndimyakite na kindu 2.3 million na ngithie no ndamigurite ngiri magana mathatu na kuna mzito wakwa hapa sijui kama anaitikia nimchukue kamera sijui anaitwaje weitwa Benja Benja na mnisaidie tu tafadhali wende subscribe kwa muthega kuhe muthega kuhe msubscribe okay like ayo iko sawa riu mwirore riu ndirera tuthie ngutware kuria riu jikaraga ndirera tuthie ugo cameraman ukoro kibwata na by the way town iko sawa si dio Benja iko fit unaiona aje I si mbaya sijui huku ni kwa nani sasa huku kwangu ndo huku sasa unaona huku ndio yangu sawa sijui nani yeye alikuwa ananipigia unajua sasa mimi nimezeeka unajua admin sioni sijui rada ni nani hata nikuone nani alikuwa ananipigia oh hadi anapiga ni yule chairman haro chairman oh dia tahu ini nih aku anjure hadi kira aku amuka drak ini dia tadi aku boleh lah kanyam kan ini nah aku ugo ikau gore di tahun ini tak kia Oke na eni oke kue besa si oze tu kiari hara weta konya dari kamu goda. Oh na oke na ta itu sawa. Eni oko gora hadi na kido milio ni gire na to kana te ka oko via e. Na ne to oko to kiara ne ria sawa i. Ah ni kue teri rio na oriu na roka koro ki di kai. Sawa sawa dai si mo ne ne te buo. Ani kok gua minyete, buti mau dogi dogi, to kyu di kok gua mau kayak aku ini mau duri atau makanya, ayah sah, wih kyu lagi ya?